Mimi mwanaboga kutoka Kiambu Kagagi Market. Wakubwa wengi sana wananijua hapa sicheki. Akikuletea nyoko nyoko niletee. Mimi nilianza biashara kidogo kidogo na 5,000 na ilikuwa ya mkopo. Na hii mkopo the point the first point. Wanatulipisa bei kali sana. Ikiwa kama ni 5,000 huyo John ameshindwa na kujibu. Ikiwa tunalipizwa sio man hata kama ni mandere kama ni 5,000 wanatulipisa 200 per day. Si ndio? Kama ni 10,000 350 per day. Si ni kweli wana biashara? Hiyo ni percent ya nini? Almost 40%. Si ni kweli? Wanatufinyiria ama hawatufinyirii? Basta to speak the reality. Yes. Bila woga. Kwa dia nafe. Dabite. Tunakuomba kwanza utuangalie upande ya mkopo hawa wanatukopesa. Wanatufinyiria sana. Na ukicherewa na kufu na kulipa, anakuja kwako direct. Ana nakudirect. Usitoke kwa barabara ama hutalipa. Wanota nanmo. Wafukiwa kwa nyumba. Eh? Aliyo nanmo. You are not. And we are free in our free country. Sidiyo. Ikiwa sina, nifanye nini? Ikiwa uka siku hizi inatoka 140, hata wengi sana kusema ukweli nowadays. Hawakuli lunch. Onele sapa. Sidiyo. Kwa hivyo hapo na kuomba, our dear lovely older brother Hasola, utuangabidia hapo, upande ya uga. Kila kitu, wapunguze bei. Juu hata wakulima boga, wanasidwa na kutuhusia. Siwezi pata boga ya shilingi 20 nowadays. Na pahali nauza parachichi and bananas, siku moja pengine nimeuza 200. Ni auga na mafuta ama makaa imetosha? Imetosha. Hapa tuangalie vizuri, tutakufa na njaa. Ndio hapo tuweze kukula lunch. I'm 70 years now. Hebu niangalie vile karibu niende na kokola. Why? Na chakula tuko nazo wa DP. Eh? Hapo tuangalie vizuri, ndio nako wenye saba waweza kuchuzia boga vizuri, na hawa mabloggers wanakuja wanatuhusia rahisi. Hiyo point number one. Point number two. Nani kwa Kagagi Market? Kagagi Market. Na sitaogopa nikisema hivi. I'm free in a free country. This government tuko nayo imetufinyiria sana. Kila mtu akiingia hii Kagagi Market nitamjegea. Paka lini? Until the end of my life. Ya tutajegewa. Haiwezekani. Na sitaogopa hata mwenzako alikuja siku moja akatwambia hii nitamjegea after 6 months. Eh, hatukujagea. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kwanza na kuomba. The first thing, utuangalie soko ya Kagagi. Mabati imeseeka kama mimi. Mvua ikinyesha, unatafuta pahali pa kukaa. Na kionana na jivuga, niko na coat, niko na dasi coat. Hii ni ya kuzuia baridi mvua ikienyesha na ati niko Kagagi Market iko na mabati. Where? Hakuna. We don't have. Eh? Mvua ikinyesha our dear lovely DP inaingia paka kwa chakula. Inaosha yote. I must speak the truth. Kagagi mpo? Si ni ukweli naongea? Kwa hivyo kitu ya kwanza utufanyia hiyo Kagagi
market. Tuponwalewe, utujadeo biata ugiwa dani hata kaso makikuja, unamuzia na fulaha, unyesewi, inasa kuonyesha kaso na hepa. Jua taki kunyeshe? Nimebaki peke yangu. Parachichi yangu na banana sitapeleka wapi? Sisi naosa? Sina tupa. Na watu wa gurue hapo ndio wanafurahia kwa kujitupa waje wanatoka. Saida mimi nachomeka. Eh? Ama agent hapa. Wanatukibisha? Eh? Kwanza agent yetu siku hizi anikaribi. Siku moja nilimwambia Kenya juu tukinjaleza nitakuchalasa. Nikosa kupatia mtoto chakula nimlipe nyumba. Ambia kuhusu Kangangi Market. Yes. Na mimi naamini ya kwamba kuna wafanyabiashara wengi kama wewe. Yes. Ambao wanafanya kazi yao kwa mazingira kama hiyo ya Kangangi Market. Hata kuna wengine wengi wanatandika mali yao barabarani. Mahali kuna jua, mahali kuna mvua. Wewe unapendekeza ya kwamba lazima tuwe na mpango wa kujenga soko mahali pazuri, mahali ambapo kuna maji, mahali ambapo kuna choo, kuna taa, na mahali ambapo ni pasafi mnaweza kufanya hiyo biashara yenu. You are right because Kiabu town ni center ya Kiabu county. Yes. Yes. So wale wanawapatia pesa ya kuendesha hiyo biashara wanawalipisha interest ya juu sana. So ungependa kuwe na mpango ya serikali. Yes. Ambayo mnaweza kupata pesa interest ya chini alafu ndio muweze kuendesha hiyo biashara. You are correct. So, so tuki kwa maoni yako Mama Mbogwa, kwa maoni yako ungeona hii interest ya pesa ambayo mnatumia katika biashara yenu ni karibu interest ya kama interest ya ngapi kwa mwaka ndio inaweza kuwasaidia bila ya kuwafinyilia na bila ya kusumbuliwa na hawa watu wa kuwapatia pesa? Well, kwa maoni yangu, mm-hmm, badala ya hawa wanatuko pesa pengine kwa wiki, kwa mwezi, wanakuja kuchota kila kitu na baki bila kitu. Mm-hmm. Watoto wanalala chini. Mm-hmm. Je, serikali tuko nayo na tunina imani tutaipata na tumejishikilia ya UDA. Mm-hmm. Munaweza, tunaweza itutegeneshe vile tutakuwa na sako ya serikali ati kila mtu hawezi kosa na kulipa. Mm-hmm. So muko unapendekeza ya kwamba wale wafanyabiashara wawe na sako. Yes. Na hiyo sako ipatiwe pesa ya serikali. Good. Bas, nafikiri tumekubaliana hapo. Yeah. Alafu ya mwisho, ya mwisho umesema ya kwamba ili muweze kupata wateja wengi, unapendekeza ya kwamba kuwe na nafasi ya ajira ili wale ambao wameajiriwa waweze kuja kununua bidhaa zenu. Yes. So una support program yetu ya kupanga ajira ya vijana. Fairly well. Kabisa, eh?